Yeah. Hebu nini kinasababisha watu yani tuingie kwenye kasumba kwamba siwezi kufanya. Kuna mtu ana penda, ana talent, anajua yeah. lakini hataki kufanya kazi ile. Yeah. Kwa maana ya kwamba imani yake imempinga kwamba ni hakika au ataonekana anafanya kazi fulani hivi. Yaani hiyo ndo kasumba mbaya ambayo iko. Usidanganywe na mtu. Mtu kama ana talent yake kwa ile kazi, basi ujue hajui. Lakini kama anajua lazima ile kazi ataifanya. Mimi na mtu alikuwa anafanya nasuka nywele za kimasai nzuri lakini kaacha kwa sababu anasema familia ni mtu hapa hapa. Ndio. Familia inamsema nani labda kike. Labda mimi nichangie ndio. Kwa familia zetu kwa mtu hapa hapa inaweza kweli kawa ina changamoto kwake. Sasa familia zetu sisi wa Zanzibar hapa mapema. Ah stop kwanza usiseme hivyo hapo kwanza ukisema Zanzibar umeona. Zanzibar naweza kusema mimi Tanzania bara mimi sijaishi. Nimesoma shule nimesomea Kidimni nimekuja kumalizia Chukwani. Umeona? Lakini wewe Mtanzania. Ni Mtanzania ndio wewe ni nani kwa hiyo wewe? Tanzania bara na maana. Tanzania bara. Kwa hiyo kuna kasumba kwa upande wa hapa yani unafikiri. Kwa sisi. Lakini ukizungumzia kifamilia ninaongea. Mimi nimekulia hapa sio? Ndio. Mimi kulia hapa lakini kwa kuwa na shangwa likopo chini down kabisa au sio? Ndio. Sina kitu gani kinachomfanya mimi nipate kwa sababu nishapiga mpaka zege lakini naona kipato changu ni kidogo. Au sio? Hapo familia mimi naangalia mimi. Lakini kitu nilichokikuta mimi naingia katika kusuka mimi kwa sababu nipate kwa sababu babangu angepona pesa nyingi nadhani kama ningefanya ile kazi lakini kwa sababu njaa ndio inasababisha nifanye ile kazi mimi. Hebu Musa tupe experience ambayo ulikuwa unataka utupe kwa hapa nyumbani unavyoona wewe sehemu ambayo inaweza kawa ni kikwazo. Experience yako na nani Duli? Hebu tupe hiyo experience uliyotaka kutupa kwa hapa nyumbani. Unavyoona wewe kufanya kazi kama hizo kwa kijana wa hapa nyumbani. Mimi experience ninayoona kwa nyumbani imekuwa kwa kazi kama ya mzee baba hii inafuata kwa vijana hapa kidogo inakuwa ngumu japo wanapiga pesa japo nao wanapiga pesa wanapiga wanapiga pesa wanapiga na mambo mengine ndio wanafanya kazi duli bwana hata mambo wanapiga pesa endelee kwenye pesa mambo mengine kama hapo sasa hata ya jamaa eh wanapiga pesa wanapiga na mambo mengine tatizo kama na kwetu nini kwetu mimi naishi tuna ule yani tumeka mbele labda niseme udini umeona ujinga tumeka mbele pia lakini mimi kusema Wazanzibari mbona nao wengi afu wengi nishafundisha kazi na mpaka sasa wanapiga kazi ya ndio sasa nakwambia vipi labda inategemea mtu mwenyewe alivyojiweka ujinga Wazanzibari nishafundisha bamba gumu alafu sasa wenyewe huwa mzee magu mzee umeona kipindi wenyewe wakwambia mzee magu kipindi hichi kabana mambo yetu kwa hiyo usawa huu uliopo vijana wengi sasa wametalamka ni hawachagui kazi kutokana na mtu anafikiria Musa unataka kuvaa, umeona? Wewe ukishakuwa umri huu kama mimi, kuna vitu siwezi nikaenda eti kwa mzee, vitu vyangu vingine ndio siwezi kwenda kwa mzee, umeona ngumu. Kwa hiyo sasa lakini sasa hivi wengi wamebadilika kwa sababu imekuwa yule mzee mwenyewe hana kitu. Na mzee anategemea bwana mwanangu ashakuwa bwana anakutegemea wewe. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wengi ambao wametalamka wachagui wako ambao wanafanya nafikiria wamekuwa wengi hata mimi sasa hivi naona. Nimependa hicho Kiswahili cha nyumbani hicho wametalamka. Wanachukua ile hapo. Eh bwana siko na wanangu kwenye baraza pia tumeweka jambo mezani na una hiyo fursa ya kushiriki kupitia 0715968968 na utujuze kwa mtazamo wako. Ni jambo sahihi kwa kijana hana kazi yupo mtaani lakini anabagua kazi wakati mwingine kwa misingi ya kijinsia kwamba anachukulia mwana binti anapata fursa lakini anaona hii kazi wanatakiwa wafanye wanaume. Kijana wa kiume anapata fursa alafu yeye akili yake inamtuma kwamba hii bwana hii ya kufanya wanawake lakini anaona kabisa hii ni fursa naweza kupiga pesa. Hebu tuambie na wewe hili unalitazama kwa mtazamo gani? Sikati tamaa ya kwake darasa na isogeza kwako alafu tunakuja kuendelea na bara. So lazima ufanye kazi na ufanye mimi Musa Kirosa. Unaweza kuwa mpiga debe. Mpiga debe. Utingo, si una kazi wewe. Au sio? Pia unaweza ukauza chipsi. Umeona? Unaweza ukauza machungwa. Pia ni kazi, mradi nini mkono wako unaenda wapi? Kinywani. Unaenda kinywani. Au sio? Biashara ziko nyingi sana. Unaweza kutoka atukamata jembe ukaenda kulima. Pia ni kazi. Umetoka wapi kazini? Afu kazini mwanamke lazima atakusifia umeonga kutoka kazini. Tofauti na kwenda kukaa maskani tu. Au sio? Yeah. Unangoja mwanangu nipe buku. Mwanangu nipe buku mbili. Sasa inakuwa mimi baada ya siku nitakuja kukuchoka. Yeah. Au sio? Yeah. Sana. Yaani takiwa mtu bague kazi. Usibague kazi. Wewe ndugu yangu hata kuwa hata fundi basikeli. Au sio? Yeah. Lakini mpunga. Haikupigi chenga mwanangu shilingi 10,000 kwa siku. Ndio. Au sio usimngoje kumomba mtu fulani shilingi 1,000. Ndio. Usiogope. Au sio? Alafu mimi nazungumza hivi kwa sababu watu wengi wana kazi ya kike wanaona kama mshikaji yule hayuko sawa. Mshikaji yule bwana yule yuko hivi. Hapana hata siku moja.
Ushakuambiwa nini Musa? Eh? Ushakuambiwa hivyo? Si ndio nasikia bwana. Mtu hawezi kunifuata from nowhere mtoto huko. Aje ananiambia usio. Lakini tuko nasikia madongo pembeni. Ah, mshikaji yule. Haiwezekani. Muone kwanza alivyo hivi white white hivi kirangi chao hapo kizuri nini. Eh, mshikaji basi. Wewe